Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo unaelezwa kwamba mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli juu ya sakata la dabi ya Kariakoo, ambapo kila mmoja kwa sasa amekuwa akiweza kuzungumza la kwake na mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli. Hatima ya mchezo huu inaonekana kuwa ni asilimia chache zaidi kila siku zinavyozidi kwenda kupungua, kwamba Young Africans kama hataleta timu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Dalili zinaonyesha kwamba mambo yanakuwa ni mazito. Hatimaye leo hii pia yameweza kuzuka mengine mapya makubwa mazito kweli kweli, ambayo yanahitaji nguvu na ustahimilivu kweli kweli ili kuweza kulimaliza sakata hili. Linazidi kuchukua sura mpya, ikiwa ni kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inaelekea mwishoni. Je, Young Africans watapeleka timu ama watapeleka? Kwa hili ambalo linaloweza kukuambia wakati huu, basi bila shaka utakwenda kupata majibu kwamba mchezo utakuwepo ama utakuwepo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Wina Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili kubwa ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans juu ya mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bana, mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwa mazito kweli kweli, ukiweza kusikia kutoka ndani ya viunga vya klabu ya soka Young Africans ikielezwa kwamba Young Africans ina mpango mzito kweli kweli wa kuhakikisha kwamba wanaipata haki yao, iwe kwa jua iwe mvua, lakini wanachokihitaji wao ni haki kuweza kutendeka, ndipo ambapo mengine yanaweza kuendelea, ambapo Young Africans bado msimamo wao uko pale pale kwamba hawachezi mchezo wa dabi ya Kariakoo, huku TFF na bodi ya ligi wakisimamia mchakato wao kwamba tarehe ilishapangwa na klabu ya soka Young Africans isipopeleka timu basi wajiandae kuweza kukatwa takriban alama zisizopungua, hapa nazungumzia 15 ambazo watakuwa wamekatwa, na klabu ya Simba itapatiwa alama 3 na magoli 3 kutokana na klabu ya Yanga kutokupeleka timu katika mchezo ule wa dabi ya Kariakoo ambao umepangwa kuchezwa Juni 15. Sasa kwa kile ambacho kimeweza kutokea, unaambiwa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Kuna barua ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, barua hiyo ikionyesha kwamba imetoka upande wa klabu ya soka Young Africans. Inasema hivi kwamba uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club unachukua nafasi hii kuwataarifu wanachama, mashabiki na wadau wote wa michezo kuwa kuanzia leo klabu yetu imejiondoa rasmi kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Uamuzi huo mzito umefikiwa baada ya kupitia hali ya sasa ya uendeshaji wa ligi chini ya bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo tumeshuhudia kwa muda mrefu hali ya dhuluma, uonevu wa wazi, upendeleo kwa baadhi ya timu, pamoja na uvunjwaji wa wazi wa kanuni na taratibu zinazopaswa kuongoza mashindano ya kitaifa. Aidha, kumekuwa na kukosekana kwa haki, uwazi na usawa wa kimichezo, hali inayotishia uadilifu na maendeleo ya soka nchini. Kama taasisi yenye historia na mchango mkubwa katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, Yanga haiwezi kuendelea kuwa sehemu ya mfumo wa mashindano usiozingatia misingi ya haki na usawa. Tunawashukuru wanachama na mashabiki wetu kwa upendo na uungwaji mkono mkubwa mlotuonesha siku zote. Unaona bana, ikielezwa kwamba Young Africans huenda wakaikimbia ligi ya Tanzania, na kumekuwepo na story ya kwamba pengine Young Africans huenda wakajiunga na ligi ya Zanzibar. Hapa nazungumzia katika shirikisho la ZFA, ambako nafahamu ya kwamba kule ligi pia inaendelea na wana ligi yao, lakini pia sambamba wanaruhusiwa kushiriki katika michuano ya kimataifa kama vile kombe la shirikisho na hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya soka ya
Yanga wanaona kwamba ni fursa adhimu kwa wao kuweza kwenda pale Zanzibar, kwa sababu kule pengine watapata kile ambacho wanachokitaka pindi ambapo watakapoamua TFF na bodi ya ligi kuweza kuwashusha daraja, unaona bana. Lakini wakati tukiendelea hapa, nazungumzia Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, ameweza kuwajibu klabu ya soka Young Africans, ambapo inaonyesha kwamba Mangungu ameamua kuungana na TPLB. Kinachoonekana, anasema ya kwamba huyo anayesema anaonewa, kwanza tupe tafsiri halisi ya uonevu. Anaonewa na nini? Nikupe mfano, sukari siku zote ni tamu, lakini kuna mtu mwingine kwake ni chungu. Sasa kwa kuwa mmoja anasema ni chungu, kwa hiyo wote tukubaliane naye. Vipi labda kwake ni chungu kutokana na kinywa chake kinavyotafsiri, au ana marazi? Tunavyolalamika kuwa bodi si huru, ninachojua TPLB ni huru na inaundwa na vilabu vyote vya ligi kuu kupitia wajumbe kutoka vilabu ambao ndio wanashiriki katika kuunda kanuni. Sasa huyo anayelalamika anataka nini? Inawezekana aelewi anachokizungumza, unaona bana. Murtaza Mangungu akiweza kuwajibu wana Young Africans kwamba wanaosema kwamba bodi ya ligi haipo huru na wanataka ivunjwe, wachaguliwe viongozi wengine, unaona bana, kwa kile ambacho kinachokuwa kikiweza kuendelea. Lakini katika hatua nyingine, taarifa ambayo ipo kwa sasa ni kuhusiana na Pacome pamoja na Max Nzengeli. Unafahamu ya kwamba kulikuwa na tetesi kwamba wanaondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans mwishoni mwa msimu huu, lakini inaelezwa kwamba kimeeleweka tayari, ambapo inaambiwa kwamba sasa hivi mambo ni yako safi kabisa. Achana na story inayotrendi kwa sasa juu ya dabi ama Yanga kugomea kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Simba, ikisisitiza tena kwamba haina mpango wa kucheza mechi hiyo hata kama itapangwa na bodi ya ligi. Lakini kuna mambo mbalimbali yanayohusiana na mastaa wa timu hiyo. Tayari Yanga imeshakata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao kutokana na nafasi iliyopo kwa sasa, na mabosi wa timu hiyo wameshaingia chimbo kuweka mambo sawa ili mashindano yatakapoanza chama hilo likiwashe na kurejesha heshima yake ya ngazi ya kimataifa. Huku nyuma, kama kuna shabiki aliyekuwa akiamini Pacome Zouzoua na Max Nzengeli wanaondoka Yanga kwa vile mikataba yao walionayo kwa sasa inamalizika mwisho wa msimu huu, basi pole, kwani mabosi wa klabu hiyo wameamua kufanya kweli kuhakikisha nyota hao wa kikosi cha kwanza hawaendi kokote, huku wakishtua kwa kusaini mikataba mipya. Pacome na Maxi waliosajiliwa msimu uliopita, mikataba yao inaenda ukingoni, na kulikuwa na tetesi kwamba mabosi wa Msimbazi walikuwa wakiwapigia hesabu ili kuhakikisha wanavuka mtaa kutua Simba, jambo lililowafanya vigogo Jangwani kukimbizana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mabosi hao wa Yanga wameamua kumaliza mambo kiutu uzima kwa kuwaita mezani wachezaji hao na kuwaongeza mikataba wa miaka 2 kila mmoja ili kuendelea kukipiga katika kikosi hicho. Max alisajiliwa kutoka AC Maniema ya Kongo na Pacome aliyotokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast walisainishwa mikataba wa miaka 2 kwa mara ya kwanza walipotoa Jangwani, ambayo imemalizika mwisho wa msimu huu. Pamoja na viongozi wa Yanga, aliambia chanzo chetu kuwa tayari wachezaji hao wameshasaini mikataba mipya baada ya kufanya nao mazungumzo kwa muda mrefu, wakishirikisha management ambayo inasimamia. Pacome bado ataendelea kuwa mchezaji wetu kwa miaka mingine 2 zaidi baada ya msimu huu kumalizika. Isingekuwa rahisi kuachana mchezaji mwenye kipaji kikubwa kama huyu, unaona bana. Taarifa iko hivyo ambayo nimekusogezea. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.